Ndugu zangu, leo ni siku nzito sana kwetu. Tumefikwa na msiba mkubwa. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni milki ya Mwenyezi Mungu, na sisi sote marejeo ni kwake. Nyoyo zetu zina huzuni, macho yetu yana machozi kwa kumpoteza baba yetu, babu yetu, rafiki yetu, mzee wetu. Lakini yote haya ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu, na safari yetu sote ni huko huko. Siku mbili hizi tumesikia watu wengi wakimzungumzia mzee wetu, na amewagusa watu wengi, lakini utu wake unaweza kupimika ukimtizama kama baba, kama mume, kama mwalimu na kama kiongozi. Akhlaki yake haijabadilika katika kazi zozote hizo anazofanya, majukumu yote. Kama baba yuko vile vile, kama mume ni mume bora kwa mama zetu, kama mwalimu ni mwalimu wa kujitolea kwa hali ya juu na kuhakikisha wanafunzi wake wanaelewa, na kama kiongozi, alikuwa kiongozi wa haki, alikuwa kiongozi mkweli, alikuwa kiongozi jasiri. Lakini ningependa kugusia moja ambalo ni munasaba zaidi katika kipindi hichi tulichokuwa. Ndani ya nafsi yetu, marehemu baba yetu alikuwa mwanademokrasia wa kweli. Tuna baadhi ya viongozi, demokrasia tunaiimba ni kama nadharia, lakini yeye ndani ya nafsi yake, imani yake ni demokrasia. Alikuwa hatishwi wala hababaishwi na maoni mbadala na ya kwake. Alikuwa yuko tayari kumsikiliza kila mtu, na kidhati kabisa alikuwa akiyapokea. Kwa kweli hilo ni somo kubwa, hasa katika kipindi hichi tulichokuwa nacho leo. Tuwe wazi, tuyapokee maoni mbadala, na isiwe utofauti wetu iwe chanzo cha mfarakano. Mheshimiwa Rais, sikuja kulia, nilikuwa nasimama hapo nasema na nafsi yangu, Mwenyezi Mungu anijalie nisitie aibu. Kazi yangu kubwa leo kwa niaba ya familia ni kutoa shukrani. Nianze kwa kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu kwa kujalia mzee wetu kumpa umri mrefu. Ameishi miaka 98. Hiyo ni zawadi. Wachache sana wanajaliwa kufika hapo. La pili, Mheshimiwa Rais, kwa kipekee kabisa tutoe shukrani zetu za dhati kwako wewe. Kwani umekuwa karibu sana nasi toka kipindi mzee anaanza kuumwa. Sisi tulibahatika mzee wetu, maisha yangu yote sikuwahi kumuona marehemu kuumwa. Kipindi cha miaka hii miwili ndio kwa mara ya kwanza sisi tumemwona mzee wetu anaumwa. Kwa hakika ameishi maisha ya baraka kubwa sana. Mwenyezi Mungu amemjalia sana. Sasa alipoanza maradhi yake, Mheshimiwa Rais, ulikuwa karibu sana na sisi. Beyond the call of duty. Kipindi chote akati anaumwa, tunajua una kazi nyingi, lakini kila fursa ulikuwa ukiipata ulikuwa unakuja kumuona mzee wetu, kumfariji. Na najua ilikuwa inampa faraja sana. Mara mwisho ulipokuja alilia. Sijawahi kumuona. Pili, lazima tuwashukuru serikali kwa ujumla, kamati zote mbili, kamati ya maandalizi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa kazi kubwa mlioifanya kuifanya kazi kumstiri mzee wetu. Hii haikuwa pekee yetu sisi, mmeyapokea. Tunawashukuruni sana. Tatu, tutakuwa wezi wa fadhila kama hatutawashukuru madaktari hasa wa hospitali ya Mzena. Kipindi cha mwisho cha mzee wetu, hali yake ilivyokuwa mbaya zaidi, sijawahi kuona vijana ambao walikuwa wanamtizama masaa 24 kama amewazaa yeye mwenyewe. Sisi kama watoto tulikuwa tunapeana zamu ya kulala na mzee wetu, kwa kuwa japokuwa alikuwa hali yake mbaya, lakini alikuwa anajua kama mtu yupo, ukifika ukimwamkia anaelewa kama mwanawe Abdallah yupo, mwanawe Abasi yupo, mwanawe Muhammad yupo. Lakini tusingeweza kumtizama kama wale madaktari walivyomtizama. Hatuna la kuwalipa isipokuwa tutawaombea kwa Mwenyezi Mungu wema waliotufanyia. Mwenyezi Mungu atawalipa maradufu. Kwa haya niliyosema, narudia tena, asanteni sana. Msiba ni wetu sote, lakini sisi kama watoto, kama familia, umetugusa sana na kwa ziada sana. Asante sana.